Mnajua juzi tukiwa kule Mashishi kwa mzee wetu Jackson Kibor, kuna mambo yalifanyika pale. Na jana nimeona DCI wamesema ni report kule Nakuru, na nikajiambia ni vizuri pia tujikumbushe maneno mawili matatu kabla sijaelekea kule Nakuru. Mambo yalifanyika pale kwa mzee wetu Kibor ilikuwa mambo yasiyofaa, na singetaka kurudia sana kwa sababu nafikiri wakati nilitoka pale mapema sana, na wakati nilifika hapa Eldoret nilikuwa kwa mkahawa moja inaitwa Queen's Garden, na nikipitia kwa simu yangu nikaona Junet amepost ya kwamba wamelingwa, na immediately nikapigia mjumbe wa eneo hilo kwa sababu hao walikuwa wamebaki nyuma. Nikapigia Kalib nikamuuliza ni nini inaendelea huko, akaniambia yeye hata ajui, lakini amesikia risasi imelia huko kwa kiwanja penye helicopter ilikuweko. Then nikapigia governor nikamuuliza pia governor pia hakuwa clear, nobody was clear na what was going on. Na nikarudi nikapigia Junet nikamwambia Junet, pole sana naona umepost kitu. Akaniambia yeye karibu tuwawe, akanielezea kwanza mimi mwenyewe nataka Junet ajitokeze kwa ungwana sana, kwa sababu hata wakati ali mention kusema tukiongea naye akiniambia ni kama ni Kalib alinipangia na governor, nikamwambia I don't think so, kwa sababu tukio kwa hayo mashishi hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa pale, mnajua kuna vijana walikuwa wengi walikuwa wanapiga kelele, kuna wengine walikuwa wamenunulia washato, wengine down, kuna wengine walikuwa wamekunywa pombe. So nikamwambia Junet I don't think so, lakini mimi nimekaa na Kalib kando na siasa sidhani anaweza fanya vitu kama hayo, na same na Mandago. Na nikamwambia bora mjeumia, mimi tunaomba msamaha. Hiyo that's a very bad nini. Na nikakata simu yangu nikapigia mzee mwenyewe Raila Odinga. Na kama vile mnajua Raila Odinga is my friend. Kando na siasa na mambo mengine yote ni rafiki yangu. Na akachukua simu akaniambia kijana yangu tumerushio mawe pale. Nikamwambia mzee tulikuwa tunafikiria hata mkuji tena, kwa sababu asubuhi nilikuwa nimepigiwa na pia wa Raila ule geta, akaniambia niko Eldoret na tunakuja Mashishi. Nikamwambia tukutane kule kwa Mashishi. So nikamwambia mzee pole sana, mimi wakati nimefika Eldoret ndio nasikia umeshuka kwa Mashishi jioni saa 11. Na baada hiyo tukaongea na babu Owino, kwa sababu hao watu wote tunaongea kando na siasa, hatuwezi tukachezea maisha yetu, sisi wote ni binadamu, sisi wote tuko na sheria, sisi wote tunajuana, hakuna mtu mgeni. Kando na sera na mambo zingine, hakuna mtu anasataka mwenzake aumie. Na hata ukiuliza wenye tulikuwa na wao kwa hiyo hoteli, nilipiga masimu mingi sana na nilikuwa na complain. Nilikuwa na complain kwa sababu kuna tabia ya vijana. Siku hizi kwanza wanasiasa wengi wananunua vijana. Kama hata yule kijana alikuwa amekuwa kidnapped hapa Eldoret. Tumekuwa tukileta shida sana kwa hayo maneno. Na hata jana asubuhi nimeamuka nimeenda Mashishi ya mwalimu wangu Mr. Bor, na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa hapo tukiongea kuhusu hayo maneno, tukisema hiyo ilikuwa ujinga na tukoomba msamaha mbele ya Nuringa. Sasa mimi sijui hii nyingine hii ya siasa yenye sasa mnasema twende kwa DCI, mimi niko na maneno kama 15. Kwanza kabisa nataka nikumbushe IG na wenye wanasimamia usalama katika nchi yetu ya Kenya. Ile siku Atwoli alisema ya kwamba William Ruto atakuwa kwa ballot, hakuna mtu alimsummon, hakuna mtu alitake any action. Ile siku Aladwa, George Aladwa alisimama na akasema watu wengi watamwaga damu ndio Raila akue rais, hakuna mtu alimsummon na hakuna any action ilichukuliwa. Wakati tulikuwa tunafanya ile by election ya Kibra, ulikuwa na violence mingi sana, walikuwa hata na polisi walikuwa all over, babu Owino na hao watu wengine wote wakitusumbua kule,
Hata mimi mwenyewe nilifurushwa pale Kibra. Hakuna any action ilichukuliwa. Ikawa tu wakati Uhuru alisema walienda walikuwa nafikiri sijui watafanya nini, nini ikafanyika. Ile wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi mdogo ya Nakuru, London Ward. The same things happened. Hakuna mtu aliitwa. Na hawa watu wote ni wa upande hiyo mrengo ingine. Hakuna mtu yote aliitwa, hakuna mtu yote aliulizwa maswali. Ya tano, wale watoto waliwawa Kenol. Wale vijana wawili wakati naibu rais na timu yake walikuwa nenda kule Kenol kanisani. Watoto wa wenyewe, wa familia ya mtu, watoto wawili waliwawa. Hakuna mwanasiasa, na nyinyi mnajua hiyo kwanza ilikuwa direct. Aliitwa, akaulizwa chochote. Wakati William Ruto na timu yake pia walikuwa wameenda kule kwa Kanini Kega. Walipangiwa na Munuru na Kanini Kega mwenyewe. Badala ya kufanya hiyo rally, walitoka hapo wakaenda, magari ililingwa, Kanini Kega na hiyo timu yake, hakuna mtu aliwaita. Ile ya kustajabisha sana, ndugu yetu Itumbi alichukuliwa, na ilikuwa very clear investigation ingefanywa, ingefuatiliwa, kwa sababu kama wenye walikuwa pale waliona akichukuliwa na alienda akaumizwa karibu auliwe. Hakuna any investigation, nothing, hakuna mtu amayeitwa, na hakuna mtu ana mpaka leo amerespond kuhusu hayo maneno. Ya nane, mnajua ya kwamba mimi mwenyewe wakati nilisema mama ya Uhuru ni sawa na mama yangu, hakuna mtu alishikwa, hakuna mimi mwenyewe nilishikwa, nilistakiwa, nimefanya kesi mpaka nikamaliza. Atuoli mara nyingine amerudia akisema sijui mama wa Ruto afanye nini, mama nani afanye nini. Hajai ulizwa, hajai itwa anywhere. Mimi nataka niulize swali. Hii bias inaendelea katika upande ya usalama katika nchi yetu. Itaisha lini? Mulivuguza watu wetu, mulitufuta kazi, mumetupea makezi, hakuna mtu ana kezi kwa watu wetu wote. Mumekuwa mukifanya strategies hizo zote. Mimi nataka niwaambie, mimi kama kuna mtu bonde la ufa hii, nimekuwa na mkutano hapa mwezi iliyopita na pastor zaidi ya 600 kutoka this county, tukiongelea kuhusu mambo ya usalama, nikiwaambia hawa ndio wanafaa kuhubiri usalama kanisani. Wakimaliza mahubiri, wahubiri usalama. Hakuna hata siku moja kwa speeches yangu, ukifuata speeches zangu zote, hakuna hata siku moja nitapita bila nitamaliza speech yangu, ama itakuwa ya pili ama ya tatu before niongee kuhusu usalama. Mimi nataka niambie wenye wametuita kule Nakuru, we are available. Nilikuwa na kazi mingi nimepanga, kuna kanisa nilikuwa naenda kufungua, nimepanga asubuhi vile itafunguliwa. Nilikuwa na makazi zingine mingi yangu, nilikuwa na mambo yangu mingi. I will be available in Nakuru at 1 o'clock, have no problem. Mukitaka kutuweka ndani, we are ready. Hiyo nimewaambia kila siku, I'm ready for you guys anytime. Nyinyi mukae na usalama yenu, mukae na hiyo ukubwa, lakini mjue ya kwamba hii inji ni inji ya Wakenya milioni 50. Mimi siwezi panga vita. Ninajua hasara ya vita, na nimekuwa nikiongelea kila siku. Kama kuna mtu mwenye anasimamia ama mwenye anaongoza cosmopolitan town ni mimi, na sitawahi fikiria hata siku moja, hata iwezi kuja kwa akili yangu. Na wao wanajua vizuri sana, hao watu wote wanajua vizuri sana. Mimi ninajua huyu county commissioner kwa sababu mimi ninakuanga mtu very straight. Ninajua yeye ndiye ameongea na wale wa kora yake huko juu, wamesikana, oh tupiku huyu, because I was not there first of all. Kama hata kungekuwa na mtu ya kuuliza maswali, labda mngeuliza governor, kwa sababu yeye ndiye alibeba hawa namna hii, kama kuna kitu alisikia. Mimi siwezi panga vita yoyote, siwezi fikiria hata kwa nukta moja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Wasingishu, watu wa Eldoret, watu wa Bonde la Ufa, na watu wa Kenya, hii mambo yote ni siasa. So sitaki mtu yote
afikirie mbona hii watu wanaenda na line hii. Hii ni ile maneno nimekuwa nikiwaambia kila siku, wanatafutanga kutuprovoke ili ati vijana wakasirike ama tukasirike kama ile siku ingine. Wanakuja wananichukua hapa, wananipeleka mpaka Nakuru. Police station iko hapa Eldoret. Hata wangeniambia kuja peke yako ningeenda. Hii safari yote ya Nakuru natuko na police station mingi upande kwa sababu mnafikiria tu maneno mabaya kwa vichwa yenu. Mimi nataka niwaambie wananchi ya kwamba kila mtu aendelee na kazi zake, kila mtu afanye kazi zake. Hii ni maneno ya siasa na itafika kikomo ya siasa. Kwa sababu hatutaendelea na inji inafanywa na siasa 24/7. Unaweza fanya uchi investigation. Wewe unaweza fanya. Tulikuwa viongozi wengi pale. Hata hiyo siku kwa hiyo majiji niliongea kusema tu pole, nilifika late about around 11:20 na nilitoka mapema. Na unaweza pata kama kuna investigation anyway. Mwanasiasa kama mimi akipanga kitu yoyote kama ile utapata. It is yani itakuwa mimi mwenyewe nilipigiwa na hao waandishi wa habari wangapi wakiniambia, "Oh, unajua umebebea watu huko," wanasema wewe sijui unataka kupanga hii kaunti maneno ya gavana wamekupangia huyo amekupangia. I dismiss na nilienda kwa hiyo function. Na kweli vijana walikuwa wengi sana na walikuwa wamelewa, wengine walikuwa wamefanya nini. So me I want to say I'm ready. I will go to Nakuru. I will write that statement wherever they want. I have no problem. This is our country. I am a Kenyan. I'm not going anywhere. Yote ni siasa. Yote ni upuzi ya siasa. Kwa sababu wale watu wote wamekuwa na masarakazi na upuzi. Waliua watoto wenyewe Kenol kifo. Wachana na maneno ya nini? Kondele tulirush tulilingwa kondele. Mimi mwenyewe tulilingwa kondele lakini I post na nikasema mkutano zetu silikuwa mzuri sana kondele. Wale vijana walifanya hiyo kitendo ni vijana wachache wamenunuliwa na mtu fulani na hatukuenda. Sikusikia mtu yote akisema ya kwamba nani ashikwe na ashikwe. Hata wakati Raila alikuwa na respond alisema William Ruto anatangatanga. Lakini uliona jana William Ruto mwenyewe alijitokeza na akaomba msamaha direct kwa Raila Odinga. So we don't have to be biased in this country. Yeah? Sisi ni viongozi, hii injini yetu atuende mahali. Mnaweza kuwa na power leo na kesho kutwa lakini haikanashua hiyo. Ile pressure ilipunguka kwa ile kwa upande ya Nyayo. Phil alikuwa na yakango watu pressure na penye kibaki alituweka na penye alituacha pale, nafikiri tulikuwa tumefika mahali ya maana sana. Nyinyi watoto wa Nyayo mnataka kurudisha ile, lakini tuko na katiba. Uzuri tuko na katiba, itatu protect, we have no problem. Lakini tutapata uhuru ingine bado mpya. Kwa sababu hamtakuwa mkitulenga kila siku. Oh, tafutia Sudi na makosa. Tafutia Kashagwa na makosa. Tafutia Ndindi makosa. Tafutia sijui nani makosa. Surely. Mimi nataka niambie wakazi wa Eldoret, no problem. Mukae na amani, muendelee na makanisa zenu. Hii mambo yote ni sarakazi. Yote hii ni sarakazi ya upuzi. Na mimi nafikiri ndio mamalizia hapo.